Kwa kuwa leo utakwenda kwenda kula kiapo mbele ya watu, mbele ya wananchi wako ambao wamekupitisha, wakakupigia kura bila hiana. Utakwenda kwenda kuupa muonekano mzuri uwanja huu. Karibu sana, bila shaka itadunga matunda mengi sana katika kaunti hii. Wanadiga, tunaendelea. Alafu tutakuwa tunakwenda kuendelea na burudani hasa. Hayo mheshimiwa, hawa ni wanafunzi ambao wametokea kwenye shule ya upili ya Ndura ile chini ya mikono. Tutulie, ndio gavana wetu achukue kiapo. Aye. Honorable Dhadho Gadae Godhana. So it is now clear to everyone that Honorable Dhadho Gadae Godhana is the governor of Tana River County. Governor, who's your servant, is going to take on this oath from the ESCC. Aye. Honorable Mahadh Ali Loka. Do swear that. So help me God. Ambapo vipo hapa na vipo kwa sababu ya kukutumbuiza wewe na kukupongeza kwenye kazi nzuri ambayo umefanya. Unaona ishara tayari ya gangi akija mwendo wa taratibu taratibu kupanda kwenye jukwaa.